Sasa shetani hushambulia utambulisho kwa makusudi. Unaweza ukaandika hilo kabisa. Shetani hushambulia utambulisho kwa makusudi. Hakuna kitu ambacho anafanya kwa kubahatisha. Nadhani nyinyi mmeshasikia sana hili, ni kama rudio kwenu. Nimeongea juu ya watoto ambao wanashambuliwa wakiwa wadogo, hasa katika masuala ya kitaaluma. Unamkuta yuko vizuri tu, lakini hapo katikati mtoto yule anashambuliwa. Hapo katikati tu anakuja kushambuliwa kabisa. Unakuta elimu ameanza kuanguka, mtoto alikuwa vizuri kabisa. Kuna ushuhuda mmoja nadhani mtauona, nadhani Hope Channel wanaweza wakaurusha mkauona. Kuna katoto kadogo ka darasa la 3 kama sijakosea. Darasa la 3. Aliwaka kwa smart vizuri pale Dodoma. Babake mcha Mungu, anasali kanisani vizuri. Lakini mtoto yule mdogo darasa la 3, siku moja wakati mzee anamleta pale na mtazama, mtoto mdogo ana pepo wachafu. Jana nilivyosema hapa asubuhi ya kwamba shetani au mchawi hawezi kukuloga bila kufungua mlango, linaibuka swali, mtoto wa darasa la 3 alifunguaje mlango? Sasa milango iko mingi. Mmoja kati yenu aliniuliza swali, nikamjibu kwa email. Nadhani atakuwa amepata ule mtiririko vizuri, nimeuweka pale. Niliumia kwanza kuona kale katoto na ule umri kameshambuliwa. Lakini kwa kifupi, baada ya kudadisi kwa kina chanzo kimetoka wapi, na sisi waombaji Mungu atusaidie tusiwe wa hukumuji. Kwa sababu kuna wakati kwa haraka ukimtazama sema labda wazazi wake, labda baba, yani labda zinakuwa nyingi. Lakini baada ya kuchunguza kwa kina, mchezo ulitokea kwa house girl. House girl ndiye aliyekuja tu pale nyumbani akakaa na mmoja kati ya wanandoa wawili, kuna mmoja Mungu alimfunulia ila hakujua kwamba ni Mungu anaongea naye. Habari ya asubuhi. Yani Mungu tu alimfunulia tu, akawa tu yani hamuelewi huyu binti. Lakini akimwambia mwenzake haelewi, na yeye pia anasema mbona yuko sawa tu. Maisha yakaenda kidogo. Kuna dalili zinaonekana, zina maswali, lakini unashindwa kwenda moja kwa moja mpaka madhara yamekuja kutokea. Na huyu ndiye alikuwa analala na watoto. Kwa hiyo madhara yameshaonekana. Baadaye wamekuja kufukuza yule binti akaondoka. Alikuja kukiri alichokuwa anakifanya, lakini wanafukuza anaondoka, lakini huku ameacha madhara makubwa. Kale katoto kadogo kananisimulia kenyewe kabisa, kananiambia usiku kuna ndege mkubwa alikuwa anakuja huko nje. Namshukuru Mungu, baada ya maombi siku ya kwanza, kuna changamoto zilitokea baada ya maombi pia. Ilikuwa ni sehemu ya kukuza imani ya wazazi pia. Hali karudi. Nilikuwa nimeenda mimi Benjamin kule, wananipigia, mchungaji tumekuja hapa mtoto yuko hivi. Nikamwambia sikiliza, kile tulichoanza kimetosha, nyie kazi yenu ni kuendeleza sasa. Wakavaa ujasiri, wakaomba, wakiomba tu ile kwanza ukitaja tu baada ya kwenda shule mtoto anasinzia. Mtaamsha mpaka masaa, mkimvua tu uniform anaamka. Kwa hiyo kuna siku baba yake, yule baba mimi nimemkubali, ni jeuri wa kiroho. Wamemwamsha asubuhi, wamemwandaa vizuri, peleka shuleni. Ile tu amesema amevaa uniform, usingizi ukamshika. Wakafika mpaka geti la shule, mtoto amelala. Baba ananiambia pastor, nimefanyia mazoezi imani mwisho nikasema nirudishe nyumbani, maana amelala. Wanarudi nyumbani tu mtoto anaamka. Sasa wakati na kahoji wakati ule, nikaja kugundua ni katoto smart, kana akili. Asema hiki ndicho ambacho kinatafutwa hapa, kako vizuri kweli kweli. Nikakauliza, unajua Yesu anakupenda? Kwa sababu na mimi hapo natafuta mlango. Sikiliza, tazama nasimama mlangoni, na mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Kwa nami nakahoji maswali ili kafungue mlango Yesu afanye kazi. Shetani aliingia kwa lazima, ila Yesu anahitaji uhiari. Yakauliza, unamfahamu Yesu? Kanasema ndio. Unajua Yesu anakupenda? Ndio. Ninawaomba sana, kabla ya huduma yoyote, wajengeni watu upendo wa Yesu. Maana hapo ndipo adui alinyakua. Mungu anakuchukia, mabaya yamekupata kwa sababu Mungu yani vitu vinajaa akilini. Kalivyosema tu ndio, namjua Yesu, najua Yesu ananipenda. Nikakauliza, unajua habari ya malaika? Sema tunafundishwa habari ya malaika. Wanafanya kazi gani? Kakanisimulia. Nikamwambia kuanzia leo Mungu atakupatia malaika maalum.
Tukafanya maombi, wakati tunaomba nakaombea pale, usingizi ukaja tena. Nikamwambia shetani, acha ujinga, usilete ujinga na usanii. Hajalala huyu, akili ziko sawa sawa, na tunaendelea kuomba. Na kuna saa utachanganywa, utamwombea mtu atalala na unaweza ukaacha. Endelea kuomba. Haleluya. Kwa kifupi hivi tunavyoongea, kale katoto kanaenda shule vizuri kabisa. Wengine ambao mliona nikiongea kitu, nilitoa tahadhari nikasema nyumba zetu ziwe ni nyumba za maombi. Alafu kama Mungu amekupa neema kupata binti wa kazi, usije ukachukulia simple. Mtu unayemwacha na watoto wako ni kitu kizito kweli kweli. Mimi nasema kuliko kuomba ajira. Kama wakati unaomba ajira ulikuwa unafunga na kuomba, huyu naye ukimpata funga na kuomba Mungu afunue. Kama ni mwema akae, kama sio mwema afanye nini? Aende. Mungu atusaidie sana. Lakini watoto wengi ambao wana uwezo mkubwa, ambao Mungu amewapa vitu vya mbeleni, unakuta wanaanza kushambuliwa utotoni. Wengi, sio mmoja wala sio wawili. Na ukiwafuatilia vizuri baadaye utakuja kugundua ni mtu fulani huko baadaye. Mmoja ambaye mimi namfahamu sasa hivi ni daktari huko Babati. Yuko vizuri. Na ikisema kwamba Mungu amemuita kwa wito, watu wanadhani labda uchungaji. Mimi siongelea uchungaji hapa, naongelea wito wa kutumikia jamii. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake tu. Shetani akikiona sema huyu nitakuja kushambulia. Sasa cha kwanza kabisa kuna vitu viwili uvizingatie katika shambulio ambavyo lazima hivyo adui avitumie. Navyo ni hivi. Jana nimevigusia kidogo, leo tunaenda kwa kina kidogo. Vitu viwili muhimu kabisa. Utambulisho wako na chakula chako. Nimesemaje? Vitu vingapi? Viwili. Jana nimeparaza kidogo tu. Leo tunaanza kwa kina kidogo. Hivi vitu viwili adui lazima avitazame na kuvishambulia. Akivishambulia vitu viwili hivi, anajua amekumaliza kabisa. Tuanze kwa kuangalia mfano wa Biblia, mnaofahamu hakuna haja ya kusoma, tunauongelea tu kama tunapiga stori za kawaida. Mnakumbuka wakati shetani amekuja kwa mara ya kwanza kutembelea familia yetu pale Edeni? Mnakumbuka neno la kwanza ambalo aliliongea pale mara ya kwanza kabisa kumwona mama yetu wa kwanza? Akamwambia, ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, matunda yote msifanye nini? Msile. Hapo shambulio la kwanza linaelekezwa kumtilia mashaka Mungu, lakini kuingiza kwenye chakula. Njoo angalia sehemu ya pili, akaenda akashuka kidogo. Baadaye anasema Mungu anajua kwamba siku mtakapokula mtakuwa kama. Kwa hiyo shambulio la pili, utambulisho hapa unatiliwa mashaka, wakati Mungu kwenye Mwanzo sura ya kwanza amesema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lakini kwenye Mwanzo sura ya pili anamwambia hufanani naye. Nafikiri ni mzee Kabudi aliwahi kusema kwamba hii habari ya kupima DNA ya Afrika huwa hatuna. Usihangaike. Unaweza ukashangaa uliye naye kafanana na mjomba wa mke wako. Wewe kuna hangaika, mbona hatufanani kabisa kabisa? Anatilia mashaka tu habari ya asema Mungu amesema kwamba msile. Ni chakula na utambulisho. Nikawaambieni, ukiona kwenye Torati Mungu anapoongelea habari ya vyakula hivi msile, vyakula hivi msile, hoja pale ukitazama kwa kina ilikuwa ni hoja ya utambulisho. Nenda ukaisome kwa muda wako, utakuta Mungu anawaambia Israeli, kwa kuwa ninyi ni taifa teule takatifu, hamtakula vitu kama hivi. Kwa hiyo kitendo cha kujua tu utambulisho wako, mpaka staili ya kula inabadilika. Haleluya. Kwa nini huli nguruwe? Mimi ni taifa takatifu. Ukijua utambulisho wako, tabia inabadilika. Kuna maeneo huwezi kukanyaga, kwa sababu utambulisho wako unakugomea. Yaani huwezi kuwa hayo maeneo. Kuna watu huwezi kuchangamana nao kwa sababu ya utambulisho. Haleluya. Nimewaambieni ndugu yangu, ukiteuliwa na rais kuwa katibu mkuu hapa sasa hivi au mkuu wa mkoa, hatutarajii tu kuone na wewe unagombania mihogo ya kuchoma. Status imeshabadilika tayari. Mungu atusaidie sana. Wakati Rais Trump ameshika madaraka, kati ya makatibu wake wa masuala ya afya ni mtoto wa marehemu, ni familia marehemu Kennedy Jr. akina Kennedy, yeye ni Kennedy Jr.
Mkipenda kumfuatilia huyu bwana, ni ubongo mwingine uko smart sana. Wanamuita radical, lakini uradiko wake ni uradiko ambao anaongea vitu baadhi wameshindwa kumjibu. Yule bwana nadhani kitaaluma sio daktari kama sijakosea, lakini researcher, linafanya utafiti makubwa sana. Moja maswali ambayo aliuliza, ambayo mpaka Rais Trump akashawishika akampa ujamaa madaraka tangu huko nyuma, aliuliza kwa nini ugonjwa wa usonji huko nyuma haukuwa mkubwa sana, lakini sasa hivi tuna idadi kubwa ya watoto wenye usonji kuliko hapo nyuma. Wanaojaribu kupindisha wakasema ni kwa sababu kwanza, moja, sasa hivi ni watoto wengi ambao wanafanywa diagnosis, ndio maana tunapata taarifa kubwa. Kwa hiyo huenda ndio sababu, lakini pia idadi ya watu ni kubwa, bado majibu hayakuridhisha. Lakini kwa kifupi, huyu bwana akaanza kuprovoke upande wa sayansi ya masuala hayo ya afya kwa ujumla wake. Yeye akataja moja kwa moja, anasema kuna kitu ambacho najua kwamba ndio sababu na mni prove wrong. Moja, anasema ni aina ya chanjo ambayo tumekuwa tukizitumia kwa watoto wetu. Ametaja habari ya asubuhi. Nakwambia tu nenda ukasome huko, utakuta hizi taarifa ziko huko. Lakini kuna muunganiko mkubwa kati ya chakula tunachokula. Nenda kamwangalie Samsoni wakati anazaliwa, mama yake ameshika mimba. Angalia maelekezo ya malaika. Malaika anamwambia hiyo mimba ulionayo ni mtoto maalum, identity. Hallelujah. Na akamwambia kwanza usije ukatumia aina yoyote ya divai, kwa sababu kuna saa unaweza ukachanganyikiwa ukadhani ya kwamba hii divai iko sawa, kumbe imeharibika. Na unavyoitumia nienda direct kwa mtoto wako. Mimi nimekuwa shocked mwaka huu nadhani mwezi wa 3, nilivyoona katika hospitali moja kule nchini Marekani ambapo nesi anawahudumia watoto wachanga wenye arosto ya madawa kulevya. Umenisikia vizuri? Nikajiuliza, mtoto mchanga anakuwa na arosto. Kumbe hizi story ni za muda mrefu, ila kuwa anazifunika zisionekane. Nadhani ni Al Jazeera ndio ambao waliibua hiki kitu. Ukiingia kwenye kile chumba, wale watoto jinsi ambavyo wanakuwa ni sawa na mtu ambaye ni mtumiaji wa madawa kulevya kabisa. Ni vichanga vimezaliwa, unasikia hiki kina mwezi mmoja, anasema hiki kina miezi miwili. Unakiona jinsi kinavyotikisika pale kabisa, yani kiko ovyo kabisa, mpaka kichomwe methado kidogo, kikichoma kidogo kwa level ya mtoto kinaanza kuwa vizuri, kinafurahia. Nikasema hii ni real au ninaota? Yule mwanamama anahojiwa, anambia umefanya hii kazi kwa muda gani? Anasema hii na uzoefu kama miaka 5 sasa. Mtangazaji anambia nini kimetokea? Anasema wazazi walikuwa ni watumiaji wa madawa. Kwa hiyo wametumia madawa kiasi kwamba kwa kiwango ambacho ni sahihi kwa mujibu wa kwao, in quote, haijatoa mimba, lakini mtoto amezaliwa. Kwa hiyo mtoto naye ni mtumiaji wa madawa automatic. Naongea na nyie, mkakati wa shetani sasa hivi ni kuvuruga identity kupitia vyakula. Mkisikia mgongano unaotokea siku hizi wa kijinsia, siku hizi kanisa letu limekubali kwa kuwasaidia watu wafuatao, na wengi walidhani kwamba lina support ule mrengo wa kishoga, lakini sio kweli. Kanisa limesema hivi, kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa na traits, yani wana hali ya kujisikia kama vile ni shoga. Anasema kanisa alikubali vitendo, lakini kama huyu mtu amezaliwa na hiyo hali madhara, kanisa limsaidie badala ya kumfukuza. Mara ya kwanza nasoma nikasema mbona kama wana entertain ujinga, lakini baada ya kuchunguza kwa kina kama counselor nikakutana kabisa na watu ambao hafanyi hicho kitendo, lakini anajisikia orientation yake ni ya upande wa pili. Tokeaje? Wanasayansi wanasema tumekuja kugundua kwamba ni madhara yanayotokea tumboni wakati wa mimba kutengenezwa. Kwa hiyo mtoto anazaliwa akiwa tayari amepinda. Nikisema kupinda, si unanielewa? Huku kupinda kumetokeaje? Mungu hajaumba vitu vilivyopinda, ni mkono wa shetani kupitia vyakula. Mungu atusaidie sana. Mnakumbuka napiga vita sana matumizi ya calculator. Calculator imetuharibu. Hii kizazi kilichoanza kula pepigololi hiki, kizazi hiki, mwambie tu kwa haraka 2 mara 5 toa 3 mara 4, lazima arudi kwenye calculator. Tunaenda wapi? Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Msioni hata kuna saa kanisani wazee mnagombana, kuna saa unaelekeza kijana mdogo anamjibu mzee wa kanisa mbovu. Unajiuliza hivi tabia imetoka wapi?
Nendeni mkaangalie, hizi tabia zinatoka mbali sana. Kakiwa kadogo kameanza kupewa juisi za kwenye chupa. Kadogo kakilia mama anapoza na hiyo. Mletee hiyo ya nani, sisemi majina ya makampuni ya watu hapa. Hata ukae ujiulize, juisi ya embe, hayo maembe ni mengi kiasi gani mpaka tupate maembe ya kusaga nchi nzima? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Yaani hata ushtuki. Hivi imekuwa kuaje? Na hapo ndio ukakupozea. Mlioko Dar es Salaam kuna dokta anakaribia kuretire, anaitwa Dr. Hamir. Yuko hapo Kariakoo, Mhindi. Ni kati ya vichwa nao vikubali sana. Mama mmoja ameenda pale, amepeleka mtoto wake kutibiwa. Kidogo katoto kameanza kukulia, akamtolea kile kijuisi kinachofanana na sambusa, kile mnakifahamu. Kina umbo la sambusa. Mhindi akakasirika kabisa, akamwambia, mama, hii ndio unampatia toto? Anasema ndio. Sikupi dawa. Nitakupa dawa alafu itarudi tena, nitakupa itarudi tena. Acha hii mbaya. Akaanza kumpa elimu. Ndipo mama anasema, hivi kumbe hii ndio tatizo kubwa katika maisha. Shetani ana mkakati wa kuharibu kizazi hiki kisijue utambulisho wake. Kuna tatizo linaitwa gender identification disorder. Ndio hapo mtu anashindwa kujitambua, hivi mimi ni mwanaume au? Mimi naamini katika nguvu ya Mungu inayobadilisha kwa miujiza. Ninapowaambia hivi, jamani, nitazame vizuri. Mimi mtu kunitoa katika kuamini nguvu ya maombi, labda unikate kichwa. Kwa sababu nimeona kwa macho vitu ambavyo kisayansi vilikuwa haviwezekani. Moja ya vitu ambavyo vilinishangaza utendaji wa Mungu ulivyo mkubwa ni mtu ambaye amezaliwa hivyo, kijana, amezaliwa katika hizo staili hizo. Amefikia miaka 17. Ana hizo mielekeo kabisa. Wazazi wanakuambia tangu akiwa mdogo alikuwa anacheza michezo ya kike. Hata kuchangamana na wanaume wenzake. Yeye yuko busy tu kule. Amekuwa hivyo. Wazazi ni wazazi ambao kidogo wako makini, wameendelea kumchukua taratibu. Hatukuchukua muda mrefu. Ni maombi na maelekezo ambayo baada ya maombi alikwenda kuyafanya mwenyewe. Siku nakutana naye Dodoma, kidogo ninamsahau kabisa. Mbona nafanana na fulani? Sema sio nafanana na fulani, mimi ndio fulani mwenyewe. Imekuwa kuaje? Anasema kwa kuwa nilichukia ile hali nilionayo, na ukanielekeza kwa Mungu mtenda miujiza, na ukanielekeza kuomba kila wakati na kumwamini Mungu. Kilichonishangaza ni kwamba automatic nashangaa siku hadi siku ile mielekeo niliyokuwa nayo ya upande wa pili imeisha automatic. Na kwa habari mchungaji, nimekuja kukuambia utakuja kufunga ndoa yangu. Nikamwambia hata kama niwe busy kiasi gani kwako nitakuja. Maana ninamshangaa huyu Mungu aliyekubadilisha tabia. Ndugu zangu, tunaye Mungu ambaye anaweza kuondoa utambulisho mbovu ulioingizwa ndani ya mtoto wako, ulioingizwa ndani yako, ulioingizwa ndani ya mkeo, ulioingizwa ndani ya mume wako. Mungu anaweza kuutoa na kuweka utambulisho mwingine. Cha msingi tu ni kimoja, usikate tamaa, endelea kung'ang'ania katika miguu ya Yesu. Usikubali kurudi nyuma hata kidogo.